Je, unatafuta hospitali ya kisasa, safi na yenye madaktari na wauguzi wenye ujuzi, utaalamu na uweledi? Usisumbuke tena. Hospitali yetu ya Bristol Park Machakos tuko radhi na imara kukupa tiba na huduma za kiafya masaa 24 siku 7 kwa juma. Katika hospitali yetu tunazo huduma mbalimbali kama vile outpatient, inpatient, ICU, HDU, theater, dialysis, maternity, laboratory, dental unit, x-ray, ultrasound, ambulance na zinginezo. Bima zote kuu zinakubalika ikiwemo bima ya kitaifa ya NHIF. Tuko katika jumba kuu la Sartaj mkabala na jengo la Susu Center Machakos. Tutembelee leo na utafurahia matibabu yetu. Bristol Park Hospital, your excellent healthcare solutions provider.